ikifika saa 3 rodi nisikukute. Naongea hapa leo nakwambia kiustaarabu kwa sababu nakufahamu. Nakwambia kwa sababu nakufahamu. Kiustaarabu. Kuanzia leo nikija kukukuta saa 3 huko nje umevaa nguo za ajabu. Nakwambia kiustaarabu, nakwambia hivi kwa sababu nakufahamu. Nikija kukukuta nje saa 3 usiku ambao mazingira haeleweki, afu mtoto hazieleweki. It take me more time to discover this issue. As you see the video previous, the issue is very hard to our society. Yes, today I want your attention to see and to learn this issue. Today I'm coming up with this culture. I want to describe the popular culture or pop culture, tamaduni maarufu. Nini maana ya tamaduni maarufu? Tamaduni maarufu ni mkusanyiko wa mitindo, muziki, filamu, mitandao ya kijamii, mavazi, lugha, tabia ambazo zinakuwa maarufu kwa muda fulani katika jamii fulani, hasa kupitia vyombo vya habari na teknolojia. Leo inasukumwa sana na mitandao kama TikTok, Instagram, yani IG, pamoja na YouTube. Jinsi pop culture inavyoathiri au kuharibu kizazi kisaikolojia na kijamii. Sababu ya kwanza, utamaduni wa instant gratification. Kila kitu haraka, fame haraka, pesa haraka, relationship haraka, mafanikio haraka. Kisaikolojia, ubongo unaanza kupendelea dopamine ya haraka. Kizazi kinapoteza uvumilivu wa kujenga kitu kwa muda mrefu. Watu wanachoka haraka kwa vitu vinavyohitaji subira kama elimu, biashara na ndoa. Mfano, short video za sekunde 15 hadi 60 zinaunda ubongo kupendelea content fupi na ya kusisimua kuliko kusoma kitabu au kujifunza kwa kina. Sababu ya pili, kujenga identity ya bandia, fake self. Mitandao inalazimisha kuonekana perfect, kuonekana tajiri, kuonekana mzuri, kuonekana uko juu au wako juu. Watu wanaishi maisha ya kulinganisha, comparison trap. Depression inaongezeka, self worth inatengeneza likes na followers. Kisaikolojia, ubongo unaunganisha validation ya watu. Hii inavunja uthabiti wa ndani, yani inner stability. Reason number 3, normalizing moral confusion, yani kuchanganya maadili. Pop culture nyingi ina glorify uasherati, ina normalize matumizi ya dawa, inafanya anasa ionekane mafanikio. Mfano, katika muziki wa baadhi ya wasanii wakubwa, sio wote bali baadhi ya nyimbo, huweka narrative ya fame ni sawasawa na mtu kuwa na power. Women ni kama objectives, money ni kama identity. Kizazi kinachukua ujumbe huo bila kuchuja, they take it. Reason number 4, sexualization ya mapema. Filamu na series nyingi zinawasilisha ngono kama kitu cha kawaida hata kwa vijana wadogo. Zinaondoa uzito wa maamuzi ya kimahusiano. Matokeo yake, watoto wanakuwa haraka kiakili kwenye eneo la ngono, lakini sio kiutu.
Emotional maturity inakuwa nyuma ya sexual exposure. Reason number 5, kuvunja mfumo wa familia na authority. Pop culture inasisitiza be yourself no matter what. No one can tell you what to do. Follow your feelings. Hii inazalisha kizazi kisichopenda kushauriwa, kisichopenda kufundishwa, kisichopenda heshima kwa mamlaka. Kisaikolojia, ego inakuwa juu kuliko wisdom. Reason number 6, consumerism, utumwa wa vitu, brandi culture. Mavazi ya brandi, simu mpya kila mwaka, lifestyle ya luxury. Mfano wa kampuni kama Apple yanavyo launch bidhaa mpya kila mwaka huunda cycle ya kutosheka kwa muda mfupi. Kizazi kinaanza kuamini nipo kwa sababu inamiliki. Lakini je, pop culture ni mbaya tu? Jibu ni hapana. Ina pande mbili. Inaweza kutoa sauti kwa waliodhulumiwa, kukuza creativity, kuunganisha dunia, kusambaza maarifa haraka. Tatizo si pop culture yenyewe. Tatizo ni ukosefu wa consciousness. Tatizo kuu ni pop culture inakuwa mwalimu bila kuitwa mwalimu, na kizazi kinafundishwa bila kujua kinafundishwa. Na kuacha na swali lenye deep reflection. Je, tunatazama pop culture au pop culture inatutazama na kutuprogram? Wako mtifu Mr. Will all the way from 255 Tanzania. Ciao.